Yes, habari na kwa muda mfupi. Wewe ndiwe nataka tu nikane sawa. Wewe ndiwe. Kama ni mgeni hapa, my name is Arnold Amri. Na wakati huu tuanze basi kwa haraka kabisa. Kisha kwanza nataka tuangalie ni kuicustomize hii appearance ya WordPress ya Adobe Photoshop. Kwa hiyo ukija hapa kwenye huku sehemu ambayo nija hii sehemu ya kazi, huku na uwanja mwingine ndio uki right click hapo, unaona kuna option kama hii, hizi ni rangi kama black, dark gray, medium gray, light gray. Ukichagua hizi unabadilisha muonekano, lakini kuna option ya mwisho hapa inasema select custom color. Hapo kwenye custom color unaweza kuchagua color ambayo unataka. Kwa hiyo nimechagua hii. Nitaminya okay na inafanya mtoki hapo. Kwa hiyo kama hii kwa ajili ya kuongeza tu morale ya kwenda kupigia kazi. Na kitu cha pili na nataka tuangalie hizi ruler. Na wewe Mungu daima. Unayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Chaneli yetu kwa ajili ya kusomea hizi rula ambazo zinasaidia kunyosha vitu. Kwa mfano mimi niko natengeneza posta yangu, nataka maandishi yote yaje kwenye posta kwenye mstari. Kwa hiyo nitachukua uwa masho Mungu yola, na kuanza kabisa kabla sijaweka maandishi nitaweka mstari, alafu ndipo nitakapokuja kupesi vitu. Ngwenda kusosongera yote vitaanzia hapo. Kwa hata ije nikipesi na nataka kianzia hapo abingi wa pili ke ndana nongwa na jimo ko abingi kwa kabisa kama nyingine ukondonda bifisile bope akero na pamusi takaziishi hapa kwa la soberi mukojoba kama nyingine utakaziishi hapa. Kwa kama kuna teksti za kwanza zitaishi hapa, unazofuatia zitaishi hapa kuondora kwenye mera baba. Pia ulizo mtale mkubali utaka kuweka ile defined space. Huku pembeni kuna ruler kama mabu. Kama Adobe Premiere, Adobe Photoshop yako yaonyeshi ruler, nenda kwenye window ala kuchagua na ruler. Nibile kamo kabo tata ongiduri la babo ukutiba soke matope muno bisieme nye baba. Nenda kwenye view, usiende kwenye view. Nenda kwenye view. Ukutina mule kutujiro tuinu. Nikuti kutuka maheru baba. Kutuwa ala. Benyozo kontrola, ukaenda hapa. Hapa nimezitoa saizi. Kama ya kwa kwenye onekana hivi, nenda kwenye view. Ufane munkira baba. Zinatokea, wakitua kwenye rulers. Unashusha, unaminya hapa. Una drag, kama unakamda kwa ibebe hiyo. Kwa kuwekea labda kalenda, yale maboksi ya kalenda unaviweka kwenye sio hapo na hapo na hapo, kulingana na kazi yako. Awali unatengeneza makasha ya CD yale mviringo, lile picha kwenye CD pale juu. Hizi ambazo zinatumika kwa leo nasema wewe ni pata intersection point. Kwa najua hapo. Sabu kupemeni kuna kukini. Hezi, niko na kuonyesha. Kwa kata intersection mpati. Kwa kutubusa hivi. Hili siye kwa lina kuonyesha katikati ni wapi. Mapambano. Kama katikati unapajua. Mwimba tenda nsema pamoja. Pamoja na wewe. Katika safari yangu. Kwa kama katikati unapajua. Unabeba line horizontal unaiweka. Na hii line vertical unaiweka. Uenda wanadamu wengi. Hawajui kwa nini. Na hiyo unakuwa umebakiwa na. Jambu nalojua ni jema sirudi nyuma kirahisi. Baadhi yao wamejua ni misisimko. Wengine wamesema lugha kiuni kwamba natafuta kiki. Nirudie tena na tena. Kwa jinsio hapo. Kwa hiyo habari ya kwamba tena 2016 kwa sababu ya kitu hicho. Nikiwa hospitali kuu ya taifa UTH ya Zambia. Nilikuwa nimeondolewa duniani. Na uliponirudisha kwa rehema zako. Ulisema Bwana. Kanene yote. Kingine cha pili.
Mwesepo pale. Nitakayeweka kinywani mwako. Hakikisha ukiogopa na hate za utakuja kuishi huku ulipokuwa unasairi kwenda. Wandugu. Nakikisha hapa kadudi hapa kama katikati ya kama session hapa kwenye mkutano wa hizi za nini. Nitakalo tenda. Lakini sige ukinyuma. Au nilikuwa tumia au nilikuwa nilikotoka. Bako zumu na mimi ya control. Wewe ndiwe uliye na siri ya maisha yangu. Najumlisha. Naomba rafiki kama wewe ndiwe uliye na mkanda kamili wa maisha yangu. Utaendelea kuweka picha pembeni. Unajua tulivyopata. Kitu ambacho kina bako. Utakuwa umesoma sana huyu. Itakuwa natumiwa hela na kusaidiwa na wazungu. Na utakiwa na wakati mwema. Kwa kwa mzuri wa Wii Technology. Bahari yako inapita fa.